wananchi wa Marsabit tusipoteze nafasi, tuweze kukaa kwa midahalo, dialogue, community dialogue, ambayo imeanza tayari na Interreligious Council of Kenya, na tutaendelea pamoja na Interfaith na shirika wa madao wengine kudumisha amani. Mazungumzo ipewe nafasi. Na omba pia wa wazee wetu, kina mama, vijana, sote tuweze kushirika kama serikali ya county na serikali ya kuu, pia tuweze kushirika kwa pamoja ili mazungumzo yapate nafasi vizuri na tuwe na amani ya kudumu katika kaunti yetu ya Marsabit. Na tunaalika pia watu tabaka mbalimbali, investors tofauti, wakuje Marsabit bila uoga. Sasa tunaweza tunatembea vizuri na tunafanya kazi zetu.